Shukrani ya Allah, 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 Assalamu alaikum warahmatullahi. Mtazamaji unapoangalia video hii, hii ni timu ya Asswafaa. Tumefika maeneo haya ya Kimoni Ijumai. Ndani ya eneo hili mtazamaji, kuna kituo cha kulelea watoto yatima. Alhamdulillah, watoto hawa wanalelewa hapa kwa siku nyingi sana. Na baada ya kuona tunafanya si kwa ajili ya ufahari wala kwa ajili ya kitu, lakini hili tunafanya kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mwenye alivyoamrisha. Mwenye kuwatizama watoto yatima, basi ameahidi kesho akhera watakuwa pamoja. Kwa hivyo hili tunalifanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, si kwa chengine chochote, si kwa ufahari wala si kwa ukodari wala kwa uyanja. Hii ni kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu alipe ujira, awazidishie kipato chao, awarehemu wazazi waliokutangulia pamoja na wao inshallah, na atupe husni hatima kwa sote inshallah, na kila la kheri Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie kutoka na sadaka hii, basi hiyo ni sababu ya kuwafungulia milango yao ya riziki pamoja na mambo yao inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Tunashukuru, tuendelee kuhimizana katika wema. Asante.